N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Ascar, l'homme. Sujoa, Watambo, Duniani, Lazmani, Arma Inumba, Chunu, Rubuzde, Mandele. Eloquence. Tongoza Israfu, Zizi. L'homme. Tarenge, Rotoevani, Renge Sharia Muhaka Kavani, Rufunguze, Zufuambia Feti Israfu. Ngehula nyingi na utopaza nazie ewa lokwes babu endangale ontroho arangeleze zutongo tuhambia nangalede no israf sita nam haenda marhaban bana oho jeje mwani alhamdulillah rabbil alamin batike bolola basi tuhambia bengi yangu bale rako tsamkushia namba senda nalo le nbu na duka. Oui, Quand il y a des gens qui sont en train de se faire, Quoi, Aïe! Ne on a tindila jashu tula heya. Keti wa oto ona basan. Bana wasi. Bana sasa julia lo. Na mumvele haji. Mkolo. Non. Kwa kumu bulat na nyoshi. Tuna zimbi da tusele wa. Mumu juja oda ili avani. Mubulie. Utolo ndagia zao. Mana mwilo hamli bovu. Tuna kumbulat na nyoshi. Ha? Doka mfome kwezi. Nsafe bani jizi irebe. Je ne sais pas si tu es un homme.
Ay, fana vale ta zangu nsoma tazi vinga vami. Kwa zi vinga? Zinde kwa vinga? Zi nsoma zangu tisina la dagoni. Parusha ma nsoma zoli shwa dagoni. Ah, linda na zirenge. Fanyari na mwono ilana makutupare nsomao? Ah, zi nsede zangu, zangu za dagoni. Beza li? Hinde miyono. Ah, hinde miyono beza zangu nsoma. Za dagoni linda na zirenge. Nsona rumkini mnyona tata we. Santrao, tsone nchongo, linda na renge zi nsoma. Wami sulina vanbe. Tuambiamba ya alama mba kutotawa nsani hufunge mwirizu vali. Tungu ya fifu hanfunga. Anba. Mba eno kwa regia. Siregia, utone nchongo mba tisiregia. Mba ingwe nufungi. Mba utone nchongo, ha? Ndaru na urige vani. Vavu tawe. Ndaru na uri ya mpara mkolo simba ya hoto zidu. Vavu tawe tu hufungu, zi nsoma zangu deizo kama na hufunga. Vavu di hankili yangu. Ona kutani hufunge vavu. Nenu. Banasi mshie. Urungwanda wanzumazo suwezele gada goni. Na vando nfukundili ya kama usindubwa. Na vavo yu sandisava. Sena. Na vanyi nsendra hanfalume ho nambuli rabuzi mkolo simba. Vo wakula ntu wabubwa vanu wa shwadive. Msimbulio vani leoto ntuone nchongo. Doka mba shongashima shifunga vani bana. Wami mteni mjuni mahofutu umre mamazi. Anambia vavu arahu tsampua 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 vani. Basi vavu nimu akotange mumpara ise mweli. Hei rako ufuta kwa mwere pari. Ama ayabia. Ayabia ayabia ayabia. Nena mwantamia mipa vana mamia na arayu hiyo wana mfungi wantu. Bana. Narumlisha babo renzatu. Narumlisha babo renzatu. Mbeti na fikira za humlola bera saa. Sumu ni mtuwa mpara. Ano ndi mwana mtuwa izinga nayo. Be halo. Yo zina. Raka basi zina ngara. Kwa simba umtu wa utuwa maji ya dini. Atu haleza. Be babode zi mpesa za ibizo zile na kabolo wazo ima ifevwa. Siani. Babo. Velea hunu. Askara. Renga wasibu. Naam. Yok saje alfarbain sadak wam tumwe mwa babo mfalume babo yi hadi yangu na kerenga mbele zao tistimi zao de mjama zangu mkolo simba babo wo atolwa na mtula kashi gavani rumchi ya shintu fete ben paranya waili rifungu tena wawada ha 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 akahu ngadzia mbavi madam kaini Kolo simba, wako mpanya mwa hindi. Na yako tsa mtu moja. Lani mkolo simba, we ta kne kativo ne ta huwana kashi. Zimi ni mza nizo mwepa nisa, mzo stosho kamo. Lani nito alohambi mfaume manchongo tinguvu betongo ilimu. Mwanadamu asoma ude mtu, bemtu alona nguvu za huwana maru nyombe. Kuchi mtu mwa. Konta ambisha, mkolo simba tutsia, konta ambisha. Mkante kile ya nyamani, ve simbangu. Non, je ne sais pas. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Pardon?
Fedha yangu naika nayo poshoni wa muparanzinzi na evento mbesikusimba njoo njoo tobawa shindu ba shindu tanda bwaduka yo yijuwe kan mana wakati wa mzito kwa kushinda tibugutse ndo shungula shakula kibobule alhamdulillah asiza bwendo la de majira ni kusongwa manga vyo faraha mimi nsuhambia mamaji ya vurso tumwambia askar wa askar ngelea honu tumiri bozuzi tumwambia mazitungu za nzitu sharia mhakaka deshilio da gonvani yejue banawasi nangale pangina hao mangale odonko kato shinda ausaidie bewa askamu honu maji ya vuru basi ta madipe wa mankunye ya lo mesaj wa kunda maili madipe ayo renge satuwa vana mba harma mwezi shuna uwe isabu yawe shako liwavani bila zimu madipu ya niwezi kusaba nene wapu soli hao pole mwashite kushteku mbana nchini mamaji ya vuru nitu wame mdungu za nzito mwaka pia maendeleo laika jama vahale wawo tushido le nyingi nitu nkarsita mwampanu wangina mwana mba uza tebuni le mmakuja mwaini mwana wavanda kwenu wakali sana waziraka vanikana nyongo ili isla Pakistan mbitarfanje maji ya vuru basta vavo sisi para mwashitu nisiri vili ghaibina msotolo wa nisiri uroa kila mtandazi mwe maisha wa mkamti shindi so labda na manga li odongo tse haya bismillah Kwa mfalume tihuregia vavana Bea vasani nchongo najana yo Nchongo muhi muswapi Dehuka mbavani Tiparahabari amba Wasija mtu mana mwanangu yesha Madza namaha kuminamitano Vwala mtu wa mjini vavo Aja amba sijo mrumiza Tukufershea Rasa nchongo kazakiri Mano sijo amba yanda ya hatu vani Mwana himojo rumiziwa Paka uliajo mrumiza wa ale dagoni Na aimola dagoni paka istutui kia fedha Be shahula tuluwa mtu shto wa Haa wambia nto shahula Ewa Be vavo nta unazime de sutu Moja tu Sutu Ya fedha moja tu Mane toka wahibu Marsi mviaja wa Na wasi kusele wa teha jizendo wana Lene huambi amba ya maji ya limbi Tunge utos tu ya fedha yu maji ya burayo Nsishu amba maji ya limbi be hau wa minifuangu Isutio nto ya regeza Wantwe dungu wali valeta maji dansi regeza kama Ahamu
Aba sodi mfalume utsojo nifanye ntongyatse wa venza benu so iregeze sutu Moja aga ukarisutishati Ah moja tu Oscar Nam Ngale banawasi umbe sutu moja Moja tsurungwa moja Ewa Allah Itoregea mesu Kaka ya regea na mangalia etowe Ewa Allah Falume kwezi tsamtsi hujilia tsena van ay na waoke tsarma sanduku leo to na zinkabaje shughuli ya bana was wangela konangu vanu ngalade zao zovele avan abena kozi satu ah sujon akatwa tini ngudze zontongo pia ani shiri shile kuselewa ambia mba rusunguze haram na israf Awoske nti haru malisandu kuhishiri sonro Menye, shash menye ha Nazinkabwa, nazikabwa zonro tsuji ha Nazo zono be Nazo zina mahamingavi Mitsanu Rungwa lentu keo vela gani Adoka mbratijana kujore gezali esutu ile Ah Vavo Tiani Vwana mtiti umoja tsuwa nsen Yantini yo Ade esutu ya huwele idza Ay Katumzi turunba na usutu na mewesutu idza Evale tihensi sutu uku vona kolala tanahima subuhi tseleti para mavwana mwana mbavuni mwana sutu mwana sutu eh Oscar na ngalemba isifana na ewa sodakta feda sodakta na mwana mtitu na dola vane mwana feda shimelezi manga vama mwana sutu yu jadis Vavu hao waminifu wangu Tuhamini Tirongo amba nyangu Natojo wati mwanaonu Tirengi hobe hao waminifu watu Sivenze nuhuvinge mzade na umwa Na leona mbami mtu mwaminifu Mtu mwema Vavu tiza nbasi vavu narkwa heri Na wasi Naam Sulagajeje Tunge ofele havani Tunge kawiriza kwa nambi ya Tarifetu kwa yonzi Dio mwanao zipara hapa Ewa de matumizi ya mwana Lokamba mwanangu vale amharaya umwenyole Mana nyangu wangi ya tu Asanzame utu Awomlamo ufahamu na wakatu wa mzito Airi kwa mharaya Mwanangu amharaya tu shinda mtu nyangu wangi ya Anzame uta Yalo Vawa mharaya Tavafu kazakiri Mwanao na ankili Arangeza ankili zao Feche Marhaba mfalume Vavo basi kwa heri Ewa Loka mfalume ti ujili ya vavo maravilvani mana Mararu Mararu ewa Mana vwa mtu wangina tena aja wa mtaha wa mwana Bekirena silunga mana na bahe Ndiza uzini za nunda Ansa Aya nsa unazime sutu mbili Tena Mbili tu Sutu za feda zo Banawasi Ngarantu uzini kila na huregea na huregea mbazanzitu Sutu mbili zo Nyengizo Ah be usijua mambo mwaminifu ona beleza neti rudi. Tirudisha. On sabini la la stoza zombilitse. Ah mtukaji. Askar. Naam. Ngala umbe sutu mbili. E wallah guys. Sikira na babu. E wallah. Falume tsamtsu regea na kojo regeza zisutu zile tizane Nazo tizane vanzo nne mana kila moja idza Umwelevu banawasi tijua kama mba zon nne Zon nne tijua Baoti zregeza zon nne kireni Basi utawa likoti wahari Wahari ha Sona wakatu wa mzito Lazimu mtarangi muna upepo wakenti ya vumue atualie Atoe na likoti alihensi Londota haya Usi ngeze nyingi Kwa shuwe mananato wa Tumama nisitu alia Yolo intine dunia na umuji kamil Tango nchuangu wa
istangwazo na wani halerutola harma zintantanya zini le wakato wa mzitu na krense na ya mafungizo kakiri mana ufiance ule ulako jomrumiza umwana impuwa yae unrayo taipara nyane shilevu na makio maunda uriala mwanangu wa mhara ashia okoa mwanao lazima para jakwe tata hata ashia okoa bavo kwa heri mfalume ska naam ngalazi ntuzaba na wasizile sutuzile Ozi para zangavi basani moja ska tumba moja vingia mbili tivingina tumba mbili ya vingina nne zongavi zantaru bavo jabu zazidi ewa doctor de allo sujwa hesabu fetu lemen na hentivan ewa lokwes ngale uzui hentivan uz hafadu sujwa mba kasutara toa fanya straf ewa uwe mtunde fetu lesabu zile za feda zile ewa uzo zile za feda aya so doctor Ndoka suji leve ay fana loti ya kaliso ko disa disampa bizingo yalo sujuwa makala zimu chaque tuto la mata mengi lazimu disimpa bizingo yalo ukebi din gempa bi mwenze honzi ngezinge pa benchi nguo wa mtu tia like you anchu deja wa lazimu chaque ngo ta strike de halo be kwa kwa lazimu wa askar lazimu zikezo wangia utuna lapinda Rungo basa atakielo atailo atailo aya mabatsu har mwanchongo mordezo mapatsu ya lazimu elesho antwani ya dahabu bavu nakotsa unazime dia mapatsu sabaya yangu tu yangu mapatsu ya dahabu tukubali bisi yangu falume usojo bamu mamwa mimi bana wasi tu yo dahabu surungo ba dahabu nsijua be uno zisutra basi zirekiza zidza bana suhambi ya manyumba huyu tia shofali meraha wosuwa falume hunu Raimu lahi kiwantu Nikau yu mapatu ya dabu Tungale mapatu Tampira yale ya mba yukiri No dehwenye Dehwenye seshe ule umwana labda so So tumtumbi kufrabe Weu para ufalmeo Subuza Kamu mapatu ya dabu Alu kusuna mbabo Mfalme tafadho ali unazima mapatu Karishi yon loka mba mapatu ya niyadzewa jao Tana usokula na ila Tasukuinde sotu Leone kusina shuntru Mapatu saba yadzena saba Yayo vahu para kumnamane Maza Chokiri wa jao Yo fikiri mwashite Nsa nasutu moja tena ya feda Mapatu saba nasutu moja ya feda Babo Chokiri Chokiri befahamu Suvo shema Ay, wama minifu Mziaregeza Kakaregi yavani Askar Nam Mshia fete ya disi endo wanu kishahidi Ewa Allah kwezi Jue Mana tututa asadina likadua mtani zuju Mapatu saba Bana wasada ya tahao Ya dahabu Dahabu Sudakta Nasutu moja ya feda Ewa Allah Meso Ya rege vani Ewa Allah kwezi Alasigaru vani Ewa Allah Shujua mba Shintu shahi mwele shuwa wafalume Patu lagaru wa yuti sheo Ewa Allah kwezi Na inyumba sheo hunu Wawo mangali mtunguza hizo Be meso Kare gyavani to sunjise La kamo mzungu Ewa Allah Hai Assalamu alaikum Alaikum salam wa rahmatullahi Loka tu vingia mapatsu ya dhabutani na kojohu lidzayo
Amani, shundu shungo tamazini pia, mapatu ya dabu. Bea yo ghali. Hai basi nsishu wa samema wa hali, shumishilo hali. Ravo wa mna wawe welo amba mtu wa mjini, nso ufanya moja pauni alfu za dahabu. Sintu ya renga kafa stambu, yadi hai basi? Saya ni, tiani, ravo wezo pauni alfu saba. Mtu ya renga. Haya, ravo ni mba hizi mpesa. Sisa ambasi. Haya, ravo kwa heri. Ewal, kwa heri, so nani. Lomo nyoshi viwa asalmin. Ah ya majiti ya buli ya kanale. Feda tiyo. Ama fideni iparavi. Ayo vaninala vana subuhi wakati nako viranso numpunda. Yeu haivi rujumwe nyumba vani za majwai saba ya dahabu. Tiarenge tili ya uza. Kulishi waparoki ya mpunda ya yeuha. Wamnetsa paroki ya beki renzi iki ya tiono. Wiwono. Haa. Vavo feda tiyo. Basi majwe ya havi. Ya majwe de nalo udzana pare. Feda lisha zi masuala mengu. Te feda ukuta. Sami ntato ngozi nalese feda ero. Tiyo. Ama kui. Feda nyengi. Eyo ya tu. Vavo stade feda ukui uta ujwe de vani ya lao. Le ya lawa. Ntan jwe vani ya lao. Ah basi nbani lawe nae vavo. Au. Ah, kuko sa, basi hai. Rakuba kifani na usiki nitavua para efedo tori mebio chawe. Ah, basi tiani, basi maso, ala na akome. Mfaluma, assalamu alaikum. Nonelea, salam. Na mfalume nsawazao hodari dipelo nsilo na mangali. Ala shunga shini yusu ya uvele ya vankia. La ilaha oje tunda zijiro dagoni. Mazan suustiri kiasi. Nuto ntende ye. Na kujohure gezi ya di sutu tiani. Ha? Yule kia moja je? Akireni kayaza. Aha. Aha, mapatu. Mapatu yafu. Na ike ruhula wa nchongo iyo. Ani insiki tisha. Shau jinga ambal patsulifu kala paro kanamo. Basi sutus. Rongo wa basa ntonge ya renda. Basi sutus kanamo nezidza. Ah. Kara paro fanya mkataba mna hawe. Asabi yafu. Askar. Lam. Araka unenge shonga shwara kara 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 kunbali yo. Mzungo ya sitna lkataje van. Ewa Allah kwezi. Makamu rais kwanza. Salamu alaikum. Mfalumu intini. Salama amani na zuhandele. Sujo ntungu ya uvele ya rani. No. Sinadana mwenye u. Anibia ya zuntuza nguvani. Ai. Masu kwa kamruwa mbalo janja. Katra kwa hadisi. Akamwemwa. Vavo ora mfaume kwanzi ni saruhu sajulao. Ndelea, ndelea. Mdi seba onviza masuala. Tukiri. Aha, banawas. Jele dze. Loka mba sedina lkazi, tika na kutuza wakaja mtuwaja kumru midza umwana. Hayo adha yentiju ilazimu waparuhana na sutu ya feda umwana. Mtuwaja mru midza umwana ali. Babo tija mfalven tija timwazima suki ya handra isutru tihensi uku tanahima suki itipara idzamwana tivingi isutru mzade na umwana tija tumba mfalume suki ya vili vwaja wangina tija timwazima sutru mbili mana kadunga mana bahe zisutru zombili zidza tena hee ngala mwenye yusi ovele alanu
Tivingi wana na wazade timregezi ya mfalume. Sikiararu wako jamana shufalume sofida kujondru midi ya mwana utija timuazima ya mapatu ya dhabu. Mfalume mtiti. Na wama. Mwani wa mfalume muhuna mwini. Shuguli yao. Na sutu moja. Vavo suku ile sutu kayaza. Na ya mapatu ya fu. Tulia diha. Surtout ce qu'il est cas dans ma patte, il y a foutu, il y a dit, il fallait m'arrêter ma patte sous. Non. C'est dans le cas de la moins haki. Bravo. On fait un même coin. Je vais vous dire que je suis Siona. On fait un même coin. On est là. Bravo, on se rend compte que j'ai un ton raison. A toi, ma patte, c'est un basi mfaume mkuso namba ivo wakubali mba sutu juohudza vavo isilazimu sutu ife na leo nekai sutu kayaza ya mapatu yafu isilazimu kubali lahu sutu kubali sutu ya lahu mne laguao basi rahimu angali ya ikanuni ya shari ya inika mweka umbani naibu wavani ni hukumu wa edawaini vavu mfaume kwezi kusina haki banawasi hikma ya hai senda ya hirenga suru wakakula suku kima shunga ya oregeza nyonyuma na ufalme vavu msuhabi ya mfaume mba wami dawa wa yoti ilishi vavu vavu wami senda zangu mfaume kwezi banawasi unahaki Allahu utujo andreza wajau aha amwende mwaili mnenansi na wajau basi balushkibani ii كاسما تسمع ناوي باسي كاسما كريما اسكار نعم مويني ولا نموين تبان تنال كاودول نعم من رواي وصدا كيبان اي والله كويس تبان كينا اي والله كويس اي والله موس نمويني ولا موجا بناس من رواي وصدا كيبان ماكو فوليشيا Hey, c'est tout pour aujourd'hui. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et de la partager avec vos amis. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification. Bye bye!